ترتسم للحياة وسيوزنيك تبسم نمايشة. فإن الحزن لا يشفي المريض. Huzuni yako haiwezi kampoesha jamaa katundikwa mguu yuko India ubongo wake umepasuliwa. Alhayatun qasiratu la taktasir bilhammi walgham, maisha mafupi haya usiyafanye maisha haya kazidi kwa mafupi kwa mawazo na huzuni na stress. Onyesha tabasamu ndugu yangu, hata kama moyo wako unavuja damu, hata kama una matatizo yamekaa katika kichwa chako, na isiwe kila mmoja unampa habari yako tu. La tabki ala al-labani al-maksub, usilie kwa maziwa tayari yashamwagika, tayari kishakwenda. Ent wewe basi taraji ihtisabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hupati msiba wote isipokuwa Allah anakusamehe dhambi, anakuandikia thawabu na anakuinua daraja. Je, kama ukipata mitihani unayakini nayo utalia wewe? La tahzan wabtasim lilhayat, istamti' bihayataka, starehe katika maisha yako. Usiwe unajeka gerezani mwanamke hakutaki tena wewe ukamngangania ukala vidonge ukanini. La, istamti' bihayataka, kama hakutaki wako wengine wala kutaka, achana naye. Ukiachana naye Mungu atakupa bora zaidi ya huyo. Usinganganie kazi ambayo haikukubali, bosi anakutukia anakutukana, usinganganie. Ukiacha hapo Mungu atakupa pengine. Angalia anasemaje. La ilaha illa Allah. Alaika bitaqwa Allah in kunta ghafila, fakaifa takhafu al-faqra wallahu raziqa, waman dhanna anna ar-rizqa yati biquwa, ma akala usurun shay'an ma'an nasri. Nakuhusia basi kumcha Mwenyezi Mungu, usiwe na pupa ya riziki, usiwe na pupa ya riziki. Alaika bitaqwa Allah in kunta ghafil, fakaifa takhafu al-faqra, vipi wewe una wasiwasi na ufakiri? Wallahu raziqa, na Mungu ndio mwenye kuruzuku. Wa man dhanna anna ar-rizqa yati biquwa, binadamu ambaye anafikiria riziki inakuja ukiwa na nguvu. Wallahi ma akala usfuru shay'an ma nasri, wale ndege nyuni wale wasenge kula chochote. Wewe umewahi kumuona ng'ombe akashika jembe? Shawahi kumuona? Au shawahi kumuona paka akaenda baharini akawinda? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, law annakum tatawakkaluna ala Allahi hajja tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr takhdu khimasan taruhu bitana. Sallu ala nabi. Law ningekuwa mnategemea kwa Allah haki ya kumtegemea, wallahi angekuruzukuni kama anavuruzuku ndege. Ndege anatoka na njaa anarudi hali ya kuwa ameshiba. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anavurizika waja wake. Qulillahumma malikal mulk tutil mulka man تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. هي فلسفة يا riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, time imekwenda dakika 10. Angalieni sasa, unapofanya pupa ya riziki katika maisha haya, Mungu anatuambia innama mathalul hayati dunya kama in anzalahu minas sama فاختلط به نبات الارض فاصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والبنون mali na watoto, zinatul hayati dunia, hii ni pambo la kidunia. Hebu sikilize falsafa ya dunia. Awaluha anaun, mwanzo wa dunia ni matatizo. Akhiruha fanaun, mwisho wa dunia ni nini? Kuondoka. Halaluha hisabun, halali itahisabiwa mbele ya Allah. Wa haramuha iqabun, na haramu taadhibiwa. Man iftukira fiha hazin, atakaye kuwa fakiri katika dunia atahuzunika. Wa man istughina fiha iftutin, na atakaye kuwa milionea atafitinika na dunia. Istamti bihayatak,
La tahazan wabtasim lil hayat. Basi sasa hivi hebu jaribu kuonyesha furaha kidogo. Onyesha furaha, tabassam na maisha. Fa innal huznu la yashfil almarid. Huzuni haimpoeshi mgonjwa. Fa innal huznu la yaruddu malaka maslub. Mali yako tayari ilopotea haiwezi kurudi hata ukilia, ujipige. Fa innal huzn la yuhyil mayit. Huzuni haiwezi kumrejesha mtu tayari keshakufa. Fa innal huznu la yaruddu ghaiban. Huzni haiwezi karejesha tayari kitu shakikosa zamani. Kisha chukua question, jiulize, madha istafatta min alhuzni, umepata faida gani sasa na mahuzni yako? Sasa kikubwa cha kufanya ni hiki. Maisha haya tunayoishi, ndugu zangu watukufu wa Islam, kila mmoja ana yake katika kichwa chake, na kila mmoja ana mzigo wake ataubeba mwenyewe. Lakini niseme msemo mmoja ambao msemo huu utaweza kuleta manufaa katika maisha. Tafakkar kaifa takhruj kabla an tadkhul. Napenda kusema msemo huu, uchukueni. Fikiria vipi utatoka kabla hujaingia.